Karibu ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na kukaribisha tena kwa mara nyingine baada ya muda mrefu kwa kimya. Katika video hii mtazamaji wangu, tutakwenda kuangalia mmea huu, faida zake na namna gani ambavyo unaweza kutusaidia katika kutibu maradhi mbalimbali katika miili yetu. Mtazamaji wangu, mmea huu unauona kwa kitaalamu unafahamika kama Leonotis nepetifolia au wengine pia wanapenda kuita creep dagger. Kwa bahati mbaya sana mmea huu si ufahamu kwa jina la Kiswahili. Lakini kipindi sisi ambapo tulipokuwa wadogo tulikuwa tukitumia sana maua ya mti huu hayo mekundu unayoyaona, tunachomoa katika sehemu zake hizo, kisha tunakuwa tunanyonya, unakuwa una ladha kama sukari. Kwa wale ambao wamewahi kuishi kijijini au washawahi kukutana na mmea huu, wanaweza kawa wanafahamu kitu hicho. Sasa kwa uchache tutakwenda kuangalia ni maradhi gani ambayo mti huu au mmea huu unaweza kwa kutibia, na vile vile tutaenda kuangalia ni namna gani mti huu unaweza ukatibu. Kwa uchache naweza tu nika listi baadhi ya maradhi ambayo ugonjwa huu mmea huu unaweza ukayatibu. Miongoni mwa maradhi hayo ni mtu ambaye anakuwa anasumbuliwa na kidakatonge ama wengine wanaita karimi. Ni hichi kisehemu cha ndani kilicho katika koo pale, kile kijinyama fulani kinakuwa kimesimama, watu wanakiita kidakatonge. Hicho basi kuna muda fulani kinakuwa ni kirefu na kumsababisha mtu anakuwa anakohoa sana. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kawa na tatizo hilo, mmea huu unaweza ukatatua changamoto hiyo. Lakini pia vile vile kwa watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa na chembe moyo, mmea huu pia unaweza ukatatua tatizo hilo. Ukiachana na hilo, pia mmea huu unaweza ukatatua matatizo ya mtu ambaye anasumbuliwa na kichwa cha mara kwa mara, lakini pia watu ambao wanakuwa na maumivu ya meno. Ukiachana na hivyo, pia kwa watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa na maradhi ya zina, hususani kaswende, pia mmea huu unaweza ukatatua maradhi hayo. Ukiachana na hayo, pia kuna maradhi mengine kama pressure, lakini pia kuweka kisukari sawa kwa watu pia ambao wanakuwa wanasumbuliwa na siku zao. Yaani mtu anakaa muda mrefu hapati siku zake. Hii pia inaweza kumsaidia na akaweza kuziona siku zake ndani ya muda mfupi. Kwa watu pia ambao wanakuwa wanaharisha, mtu anakuwa na hara mara kwa mara, mmea huu pia unaweza ukatatua tatizo hilo kwa watu ambao wanasumbuliwa na minyoo kwa muda mrefu. Lakini pia kwa watu ambao damu yao imechafuka, unaenda kupima hospitali unaambiwa kwamba wewe una mchafuko wa damu, basi mmea huu unaweza ukasafisha damu yako na ukaondokana na maradhi ambayo yanasababishwa au na madhara yanayosababishwa na mchafuko wa damu. Kwa uchache ni mmea ambao unatibu maradhi mengi kuanzia mizizi yake, majani yake, vile vile matunda yake na kadhalika. Kwa hiyo kwa uchache mmea huu kila sehemu yake ni tiba. Kwa hiyo ni mmea ambao utakapouona basi usiupite, unaweza ukachukua na ukawa ni msaada nyumbani kwako, kwa sababu unaweza ukatumika ukiwa mbichi, lakini pia vile vile mmea huu unaweza ukatumika ukiwa umekaushwa. Pia mmea huu unaweza ukatibu bawasiri kwa watu ambao wanasumbuliwa na bawasiri, lakini pia kwa watoto wadogo ambao wanakuwa na vipele, mmea huu unaweza ukaondoa vipele hivyo. Sasa katika video hii tutakwenda kuangalia maradhi machache sana katika hayo ambayo nimeyataja, ili kuweza kuruhusu pia katika video zinazokuja kuweza kuongelea maradhi machache mpaka tutakapoweza kumaliza huu mmea, maradhi yote ambayo inayatibu. Sasa katika video hii nitazungumzia maradhi kama manne. La kwanza ni tatizo la kidakatonge. Ikiwa mtu anakohoa kwa muda mrefu, anapata shida kwa sababu ya kidakatonge au kwa sababu ya kirimi, basi mtu huyo anaweza akatumia mmea huu kuweza kusaidia kile kidakatonge kipungue urefu wake na kikae katika saizi ambayo ni nzuri, itakomsababisha yeye aondokane na hiyo kadhia ya kuweza kuwa anakohoa mara kwa mara. Sasa hapa nini atakachotakiwa kukifanya? Atakachotakiwa kukifanya ni kitu simple. Anachotakiwa ni kuchukua majani yakiwa ni mabichi. Yale majani yakiwa mabichi, basi anayapikisha, alafu mgonjwa anadondoshiwa katika
kile kidakatonge. Anakuwa anamdondoshia asubuhi vimajimaji vile, anamdondoshia tena mchana na anamdondoshia wakati wa usiku. Akitumia hivyo kwa muda wa siku 7 mpaka siku 10, lakini mgonjwa ataacha kukohoa ndani ya siku 4. Hiyo hali ya kukohoa itakata kabisa, lakini pia kilimi au hiyo kidakatonge kitapungua urefu wake na mtu atakuwa hasumbuliwi tena na matatizo ya kikohozi yanayosababishwa na kukua kwa hichi kidakatonge. Lakini pia kwa watu ambao wanasumbuliwa na chembe moyo, ikiwa wewe unasumbuliwa na chembe moyo kwa muda mrefu, basi unaweza ukatumia mmea huu. Nini utakachohitaji kuchukua katika mmea huu? Utachukua majani ya mmea huu peke yake, lakini pia utaenda kuchukua na majani ya mti wa mbaazi. Mbaazi bila shaka ni maarufu, unajulikana. Kwa hiyo utachukua majani haya ya aina mbili, utachanganya, utachemsha. Baada ya kuchemsha, utakuwa unakunywa mara 2 kwa siku. Utakunywa kwa muda wa siku 5, na baada hapo utaangalia hali yako, na kama bado hali yako ipo kwa mbali, basi unaweza kuongeza siku nyingine 3 na hali yako inaweza ikawa imepona kabisa, unakawa usumbuliwi na maradhi hayo ya chembe moyo. Lakini pia mmea huu unaweza kutibu au kuondoa sumu. Kama mtu anaweza kana akawa amegongwa na nyoka au amegongwa na nge, hao wadudu ambao wanakuwa na sumu, hii dawa inaweza ikakusaidia wewe kuweza kukutibu na kuiondoa ile sumu kwa haraka sana. Lakini pia dawa hii vile vile, ukiachana na kutibu na kuondoa sumu ya wadudu ambao wamekugonga, pia vile vile mmea huu unaweza ukawa ni sababu au ni dawa pia watu wanatumia kwa ajili ya kufukuza nyoka. Lakini sasa hapa tuangalie ni namna gani mtu aliyegongwa na nyoka au amegongwa na nge anaweza kutumia dawa hii kuweza kuondoa sumu. Kitu cha kwanza, ikiwa mtu amegongwa na nyoka, basi anachotakiwa ni kuhakikisha kwamba anatoa yale meno ya nyoka katika lile eneo ambalo yeye ameng'atwa. Lakini baada ya hapo anatakiwa achukue kiwembe, achanje chale ndogo katika lile eneo ambalo lilioumwa, aliliogongwa, ili damu iweze kuwa inatoka, ile damu ambayo inakuwa ina sumu. Kisha anachukua majani ya mmea huu pamoja na mizizi ya mmea huu, anaponda kwa pamoja, kisha anabandika katika ile sehemu aliyoichanja, na baada hapo ataanza kusikia ni kama vitu vinavutwa kutoka katika mwili wake. Kwa hiyo hili itakuwa inavuta sumu yote na kuweza kuitoa. Kwa hii ni tiba nzuri, si tu kwa nyoka kama nilivyokuambia, vile vile kwa nge na wadudu wengine wakali ambao wanakuwa wana sumu. Lakini pia mmea huu kama jinsi ambavyo unavyoona unaweza ukatoa sumu ya nyoka au ya mdudu, vile vile dawa hii inaweza ikasafisha damu. Kasafisha damu maana yake damu inaweza ikawa na mchafuko, labda ikawa na sumu ndani yake na kadhalika. Kwa hiyo mmea huu unaweza ukatatua na kuondoa kabisa maradhi ya mchafuko wa damu. Sasa mtu ambaye anahitaji kusafisha damu kwa kutumia mmea huu, basi ni rahisi sana. Anaweza akatumia juisi yake. Unachukua majani yake hayo, unakuwa unatengeneza juisi, unakuwa unatumia juisi yake ile glass 1 kwa siku. Unatumia glasi kipindi ambacho unakuwa hujala. Hakikisha ukinywa glasi hiyo ya juisi unakaa takriban masaa 2 mpaka 3 pasi na kula chakula kingine cha aina yoyote, ili ile juisi iweze kusharabiwa kwanza kabla chakula kingine kuingia. Hii itakusaidia kuweza kusafisha damu yako kwa haraka zaidi. Utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Utafanya hivi kwa muda wa siku 7 mpaka siku 10. Mtazamaji wangu, maradhi ni mengi. Kwa hiyo katika video hii naomba niishie tu hapo, lakini baadaye tutaweza kutoa video nyingine tukiweza kuelezea sasa ni namna gani mmea huu unaweza kutibu maradhi ambayo bado sijayaongelea. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina la ziada. Ninakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu mbalimbali.